الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من المرسلين إلا أنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق، إلى آخر الآية، صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، تمشكور مونيز مونغو سبحانه وتعالى كتوفقية كتوبة نعمة يكو مليزا موزم تكوف رمضاني نكتوفقية كماليزا ستة من شوال أمبازم تومي صلى الله عليه وسلم لتوانبيا كتك حديثي: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر، أو كما قال نتومي أسيما أتكيفونغا مويزم تكوف رمضان كيشا كفواتيشا ستا زموينزي وشوال نتومي أسيما نساوى نمتو أمباي أمفونغا مكامزيما. Lakini bado sita zaendelea. Yule ambaye hakuwafikiwa hapa nyuma ana uwezo wa kuendelea kufunga, kama namna walivyoeleza baadhi ya wanazuoni kwamba sita mishawali hazikomi kwa kumalizika zile siku sita, bali huendelea mpaka mwisho wa mwezi wa Shawwal. Waislamu ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa cha mwanadamu kwa Mola wake kama kumtegemea. Mwanadamu amtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yake yote. Amtegemee Mwenyezi Mungu mpaka katika riziki yake. Amtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yake ya nyumbani, katika kazi zake. Muislamu wa kweli ni yule ambaye yuamtegemea Mola Jalla Jalaluhu katika mambo yake yote yaliyomzunguka. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua dhamana kwamba yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu ndiye atakayemtosheleza. Miongoni mwa aya zinazoeleza dhamana ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye kumtegemea ni pale Mwenyezi Mungu aliposema: wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemtosheleza.
Kwengine Mwenyezi Mungu akaeleza mapenzi yake kwa wenye kumtegemea. Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mwenyezi Mungu yuwapenda wale ambao wakiwa na mambo yao hawana mwenye kumtegemea zaidi ya kumtegemea Allah. Tumi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam siku moja waambia masahaba uritul umama fil mausim. Nimeonyeshwa umma katika musim. Mtume asema nikaona umma wangu wamejaa katika majabali, yani watu watakaoingia peponi katika umma wake. Mtume akasema nimeona umma wangu wamejaa katika majabali. Wengine wamejaa katika ardhi tambarare. Mtume asema nikafurahi kuona kuwa umma wangu wataingia peponi kwa wingi namna hii. Akaja malaika akamuuliza mtu akamwambia Mtume Muhammad, mbali na hawa unaowaona umma kama huu, yule malaika akanambia kuna wengine ambao kwamba ni 70,000. Hao 70,000 wataingia peponi bila ya hisabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika hapa akasimama mmoja katika maswahaba Ukasha. Ukasha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni kina nani hawa ambao wataingia peponi 70,000 bila ya hisabu? Mtume alayhi salam akataja baadhi ya mambo. Akasema humul ladhina la yaktawuna wala yatatayyaruna wala yastarquna wa ala rabbihim yatawakkalun. Ni wale ambao wakiwa ni wagonjwa hawajichomi. Tiba, kuna tiba nyingine ya kujichoma, hawajichomi. Ni watu ambao kwamba la yastarqun, wakiwa na matatizo hawatafuti mtu wa kuwafanyia zunguo. Haimaanishi kwamba ni haram, lakini namna wanavyomtegemea Mwenyezi Mungu, wakiwa wagonjwa hawatafuti dawa wala hawatafuti mtu wa kuwazungua. Wala yatatayyarun, wala hawaoni ukorofi. Jambo dogo mtu asema lisingelifanyika ila ni ukorofi fulani. Kisha Mtume akamalizia kusema wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ni watu wamtegemea Mwenyezi Mungu. Ukasha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Niombe Mungu na mimi niwe katika wao. Mtume akasema Allahumma ja'alhu minhum. Ya Rabbi, mjalie Ukasha awe ni katika wao. Akainuka mwingine akamwambia Mtume, wa ana ya Rasulullah, mimi pia niombe Mungu. Mtume akamwambia sabakaka biha Ukasha. Ukasha amekutangulia, siwezi tena kumuombea mtu mwingine apate neema na fadhila kama hii. Atakayepata siku ya kiyama ni bahati yake. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tukiyazungumza haya twaonyesha ya kwamba Muislamu hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Mola Jalla Jalalu katika kila kitu, katika kila jambo ambalo mwanadamu lampanda. Mwanadamu kama yule ni ategemee kwa Allah. Lakini pamoja na kwamba kutawakul ni kitu kizuri, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni jambo zuri, ni jambo kubwa, lakini Uislamu ndugu zangu umetufundisha kwamba Muislamu ni lazima awe na ile al-akhdhu bil asbab. Muislamu lazima achukue sababu. Ni nini maana ya kuchukua sababu? Tunaposema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtegemee katika riziki yako, haina maana ya kwamba ukae nyumbani utandike miguu kwa kuwa Mwenyezi Mungu atakuletea riziki. La, toka uende ukatafute riziki, na katika kutafuta riziki mtegemee Mwenyezi Mungu. Tunaposema kwamba mwanadamu akiwa mgonjwa amtegemee Mwenyezi Mungu, hatumaanishi kwamba ukiwa mgonjwa ulale wamsubiri Mwenyezi Mungu akupoze. Naam, Mwenyezi Mungu yuwaweza kukupoza bila ya dawa, lakini tunachokizungumza ni kuwa chukua sababu,
toka uende spitali, ukadungwe sindano, upewe tembe, kisha katika tembe zile wakati wa meza, wakati wadungwa sindano, hapo hapo ndani, bamtegemea nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na huu ndiyo Uislamu. Maashira al-Muslimin, Uislamu si dini ya watu kukaa misikitini mathalan, au watu kuketi nyumbani wangojea riziki ziteremshwe kutoka mbinguni na uziwa bulibuli. Hakuna. Kila Muislamu ni jukumu atoke akaitafuta riziki. Katika kuitafuta riziki, wamtegemea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akupe riziki yako ya halal. Angalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an atueleza masala ya al-akhdhu bil-asbab. Katika suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu asema, afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Hii ni aya ya kwanza. Ukienda chini Mwenyezi Mungu akatwambia tena, afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Mwenyezi Mungu auliza, afara'aytum ma tahruthun, nielezeni, wakati mnapokwenda shambani mkawa mwalima, umechukua mbegu moja umeitia katika ardhi, kisha ukaifukia ukaitia maji. Mwenyezi Mungu asema, antum tazra'unahu, nyinyi ndio mnaoimezesha ile tembe, am nahnu zari'un. Kwa hivyo Muislamu jukumu lake ni kuchukua jembe, afukue katika ardhi atie tembe. Mwenye kuikuza ile tembe ni nani? Ni Allah. Hii ndio al-akhdhu bil asbab. Usiwe na shamba, usiwe na shamba, shamba lile hulilimi, hulipalili, hulitoi uchafu, kisha uko nyumbani wasema nangojia wakati wa mavuno na mimi nivune. Hakuna utakachopata kwa sababu hujachukua ile inayoitwa al-akhdhu bil asbab. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Mwenyezi Mungu asema, nipeni habari yale manii mnayoyatia katika uzao wa mwanamke, yule mtoto anaingia katika tumbo la mwanamke mpaka akazaliwa, ni nyinyi ndio mliomuumba au ni sisi ndio tuliomuumba? Lau waislamu ndugu zangu, mathalan leo mtu ataoa mwanamke mzuri, kisha mwanamke yule akilala akielekea mashariki, wewe umelala umeelekea magharibi, hakuna kujamiana, hakuna kitendo kile ambacho kwamba kitasababisha kupatikana mtoto, kisha mtu aketi aseme, mimi nishaoa, watoto watakuja hapa. Watakuja vipi watoto ikiwa kila mmoja akilala, akilala mmoja akielekea mashariki mwingine aelekea magharibi? Jukumu lako wewe kama Muislamu, al-akhdhu bil asbab, ni kuingilia au ni kumuingilia mkeo kama yule, kisha baada ya kumuingilia atakayejalia tone la mani lile kupatikane mtoto ni Allah. Lakini wewe umefanya ile sababu, umechukua ile njia ambayo kwamba watu waitumia kupatia watoto. Ndugu zangu, huu ndio Uislamu. Angalia katika suratul Anfal, Mwenyezi Mungu amwambia yeye ni mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badri, alichukua mchanga akawarushia makafiri ukawaingia katika macho. Makafiri wakawa hawaonani. Katika suratul Anfal Mwenyezi Mungu akiyazungumza maneno haya, amwambia mtume, wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Ulipochukua ule mchanga kurusha Muhammad, wewe ilikuwa ni sababu. Lakini ile michanga kuitia katika macho ya makafiri wakawa hawaoni ni kazi ya Allah. Kwa hivyo Muislamu ndugu zangu watukufu, jukumu lake katika maisha ni kuchukua ile sababu. Na hapa ndipo mahali ndugu zangu Waislamu, Uislamu unapotuhimiza kufanya kazi. Ndugu zangu, ukiketi nyumbani kwako,
bila ya kwenda kutafuta kibarua, bila ya kwenda kufanya kazi, Mwenyezi Mungu akitaka riziki yako atakuletea kule kule nyumbani. Lakini anachokipenda Mwenyezi Mungu ni kumuona mja wake ametoka asubuhi, amekwenda yuwasumbuka, yuotokwa na jasho, yuenda mbio ili apate riziki yake ya halali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafurahi kila akimuona mwanadamu yuenda mbio. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuona sahaba akampa mkono. Yule sahaba katika mkono kulikuwa kuna ile Kiswahili tuita swigundi au tuita sugu. Kiswahili tuita sugu. Mkono wake ulikuwa una sugu. Mkono mgumu. Mtume akamuuliza ma hadha, hii nini? Yule sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ili mimi nipate riziki lazima nibebe vitu vizito. Lazima niburute vitu vizito ndio angalau ikifika jioni nipate riziki ya kupeleka nyumbani watoto wangu wakale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika ule mkono, akamtingisha ule sahaba. Kisha Mtume akamwambia, inna hadhihi yadun yuhibbuha Allah. Hii ndio mikono ambayo Mungu huipenda. Ni mkono gani ambao Mwenyezi Mungu huupenda? Mkono wa mtu ambaye yuenda mbio kutafuta riziki. Inna hadhihi yadun yuhibbuha Allah. Huu ndio mkono ambao Mwenyezi Mungu huupenda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yuwatembea siku moja, kuliani kwake yuko Sayyiduna Abu Bakrin, kushotoni kwake Sayyiduna Umar. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ghafla wakamuona barubaru kijana ana afya, kijana ana nguvu, kiuangalia ule mwili wake wajua hapa afya iko. Saidna Bakar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, law kana shababuhu wa quwwatuhu fi sabilillah lakana a'zama li ajrihi. Ya Rasulullah, law hizi nguvu zake na huu barobaro wake atautumia katika jihad, katika kupigana na makafiri, huyu bwana angelipata thawabu nyingi sana. Lakini angalia Mtume yuwasahihisha maswahaba wake, kuwafahamisha ya kwamba jihadi si sampuli moja. Jihadi si lazima kuchukua upanga ukapigane. Jihadi ni sampuli nyingi. Mtume alayhi salatu wasalamu akamwambia, in kana yas'a ala abawaini faqiraini liyuinahuma fahuwa fi sabilillah. Mtume akamwambia, ikiwa hizi nguvu zake yuwazitumia katika kutafuta chakula kuwasaidia wazazi wake ambao wamekuwa watu wazima na ni maskini, wamgoja yeye awasaidie. Mtume akamwambia, fahuwa fi sabilillah, mjue yuko katika jihadi, si lazima ashike upanga. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume akamwambia, wa in kana yas'a ala auladihi sighar fahuwa fi sabilillah, na ikiwa kule nyumbani ana watoto wadogo, watoto ambao kwamba wamuangalia yeye. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuelewe hawa watoto wadogo hawajui kama kuna Mungu. Ni dharura nukta hii fahamike. Hawa watoto wadogo kukulia, wakati mtoto yuwatambaa, wakati yuwasema tatete, yule mtoto hajui kwamba kuna Mungu. Ajua Mungu wake ni wewe babake. Kule kutoka na kuingia waleta, ajua wewe ndiye Mungu. Kisha akikulia ndio hujua kwamba babangu ni sababu, lakini yuko nani? Yuko Allah. Mtume awambia kina Saidina Bakar na Saidina Umar, ikiwa huyu bwana hizi nguvu zake na mbio zake yuwaenda mbio kuwasaidia watoto wake wadogo wapate riziki, Mtume akawaambia fahuwa fi sabilillah, pia yuko katika jihadi. Jambo la tatu, Mtume akamalizia kuambia, wa in kana yas'a ala nafsihi liyastaghni 'anil nas fahuwa fi sabilillah, ikiwa yuenda mbio kwa ajili yake yeye mwenyewe, yanake yuenda mbio apate riziki yake, asitembee kuomba mtu, wala asende kudhalilika kwa mtu, wala asende kumpigia magoti mtu. Mtume akamwambia, ikiwa yuenda mbio kwa ajili yake yeye mwenyewe pia kadhalika, fahuwa fi sabilillah, vile vile yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Waislamu ndugu zangu, Uislamu si dini ya watu kuketi na kunyosha miguu na mikono wangojea riziki kutoka mbinguni bila ya mtu kutojishughulisha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab aliingia msikitini wakati wa dhuha majira ya saa 4 akawakuta mabarobaro na afya zao wanashika tasbihi subhanallah subhanallah, kila mmoja yuangalia chini, mwingine atokwa na machozi, mwingine ankunja sura. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akawafikiria saa 4 majira ya watu kwenda kutafuta vibarua, majira ya watu kwenda shambani wakalime, hawa ngana matasbihi msikitini. Sayyidina Umar wakitemea na kikoto akaanza kuwacharaza wale watoto, akawapiga, akawaambia tokeni, kila kitu kina wakati wake. Angalia Sayyidina Umar hapingi tasbihi jamani, wala Sayyidina Umar hapingi watu kuketi msikitini kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini Sayyidina Umar ibn al-Khattab awaambia kila kitu kina wakati wake. Huu wakati wa mchana ni wakati wa watu kwenda kutafuta riziki, tokeni mkatafute riziki, nendeni mkatokwe na jasho, mpate ambacho kwamba kitasaidia familia zenu, mkimaliza ikifika jioni kaeni msikitini, leteni adhkari, muombeeni Mwenyezi Mungu, leteni tasbihi. Lakini walita tasbihi msikitini ikiwa nyumbani kwako familia kila mtu ameshiba, kila mtu amepata riziki yake amekula. Isiwe wewe uko msikitini waleta adhkari wakati kula nyumbani kila mtu yuko kuwapiza, ni adhkari gani hizi? Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika lugha nyingine asema ya ma'ashara al-fuqara, ya ma'ashara al-fuqara, enyi kongamano la maskini, itajiru, fanyeni biashara, faqad wadaha at-tariqu, njia imekuwa wazi, wala takunu iyalan ala an-nas, wala musikae kazi yenu ni kutegemea watu na kazi yenu ni kunyosha mikono mwaongojea watu wawasaidie. Sayyidina Umar yuwakataza. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allah yuhibbu kulla mu'minin muhtarifin dhu iyalin wala yuhibbu almu'min alfariga sahiha la fi amri dinihi wala dunia. Mtume asema Mwenyezi Mungu yuwampenda mu'min mwenye kufanya kazi, ambaye kwamba ana watoto huku nyuma wamwangalia, kila akitaka kufanya uvivu na kazi akumbuka mimi huku nyuma nina majukumu na watu waniangalie. Mtume asema Mwenyezi Mungu yuwampenda muumini kama huyu, mtu yuwatoka kwa sababu ajua ana watoto ambao wamgojea mwisho wa siku apeleke riziki. Mtume akasema wala yuhibbul mu'mina alfariga as-sahiha la fi amri dunyahu wala fi akhirati, wala Mwenyezi Mungu hampendi muumini ambaye hana kazi yoyote, hana kazi ya dunia, hana kazi ya akhira, basi yuko tu yeye kazi yake kungoja kusaidiwa kupata riziki. Mtu kama huyu Mtume atuambia Mwenyezi Mungu hampendi. Alikuja bwana mmoja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambia Mtume ya Rasulullah, nyumbani nkukavu, nisaidie. Mtume akimwangalia ni kijana barubaru mwenye nguvu, kijana ambaye kwamba ana mke hata mtoto hana. Mtume alayhi salatu wasallam akamuuliza, angalia Mtume hamsaidii lakini yuampa fikra ya kujitegemea, ataomba mpaka lini? Atangoja kusaidiwa mpaka lini? Mtume amuuliza nyumbani kuna nini? Amwambia Mtume hakuna kitu, lakini ya Rasulullah kuna kijijamvi kidogo twakalia kalia mimi na ahli yangu. Mtume amwambia niletee. Kijamvi kilipokuja Mtume alayhi salamu akakiinua juu, avauliza maswahaba, nani atakaye kinunua hichi kijamvi? Mmoja akainua mikono akamwambia Mtume, mimi ya Rasulullah, shilingi ngapi? Aambia Mtume, nitakinunua kwa dinari mbili. Mtume akamwambia alete dinari mbili, akamwambia chukua kijamvi. Kisha Mtume akampa yule barobaro, akampa dinari moja, amwambia nenda nyumbani utengeze masurufati ya kula. Hii dinari nyingine kanunue shoka uje nalo. Yule bwana akapeleka moja nyumbani ya matumizi, akanunua shoka
Na dinari moja akaja kwa mtume, mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, nisikuone katika majilisi yangu kwa muda wa siku 15. Nenda mwituni ukate kuni na kuuza. Baada ya siku 15 uje katika majilisi yangu. Yule bwana akafuata amri ya mtume. Baada ya siku 15 akitokeza mbele ya mtume, ametokeza amevaa nguo mpya, yuanukia marashi uzuri, akaja haketi mbele ya mtume. Mtume akamwambia nieleze kuna nini? Akamwambia mtume takuni hivi ninavyozungumza Mtume
mwisho mkubwa. Basi hii starehe ingalau
yale jioni, yani hii starehe angalau ile baada ya isha, ile kama za kusali isha, keti nyumbani kwako huku angalia mpira kafuna majani mpaka ikifika saa 4 saa 5 umemaliza wajimwaji ya maji walala. Siku ya pili saa 12 au saa 1 uko barabarani, uko juani watafuta. Leo muone kwa Islam saa 4 nazungumza ni kwa katika msikiti kama huu, mtu anashika majani huu watafuna. Kisha sisi tuje tulalamike ya kuwa hakuna makazi, sisi tuje tulalamike kuwa tutengwa, sisi tulalamike kuwa hakuna vibarua. Ndugu zangu Waislamu, niulize, kwani hizi kazi ni sharti kuajiriwa? Ikiwa hakuna kazi ya kuajiriwa, hatuwezi sisi kuja na fikra ya kujiajiri sisi wenyewe? Waislamu, nisichukue muda mrefu na tayari nimechukua muda mrefu, lakini nataka nimalizie kwa kuambia hivi, kila tutembeeni tuingie sokoni. Kisha wakati twalizunguka soko hili letu la Kongowea, ile mtu yuachukua ibra na yuachukua ilmu, watu waliotoka juu, angalia wasiokuwa Waislamu wengine wafanya biashara, mpaka ukipita utajiuliza, ela huyu ikifika jioni uliopata shilingi ngapi? Wengine wafanya biashara, ukipita wajiuliza, huyu bwana ela huu mlango yuwa manage vipi, yuwawezaje, yani yuwapata kitu gani mpaka mwisho wa mwezi kulipia mlango kama huu? Lakini utamwona mtu ameketi pamoja na biashara kwamba waiona ni duni, lakini ameketi yuangojea shilingi ngapi? Angojea 10 yako, angojea 10 ya yule, angojea 15 ya yule, ya 20 ya yule. Akifika jioni akikusanya, yuondoka na shilingi 2000, lakini 2000 hakuzipata kwa pamoja, amepata 10, 20, 15, 30. Akitahamaki kifika jioni, amepata riziki yake na amepata pesa ya kuongeza mali, wakati ambao sisi tumeketi tumetandika miguu twangojea riziki zetu ziteremke kutoka mbinguni, twangojea mambo yawe mazuri, twangojea kila kitu kiwe kizuri, wala hakuna shughuli yoyote ambayo kwamba yamshughulisha mmoja katika sisi. Ndugu zangu Waislamu, nikizungumza haya simaanishi kwamba ni watu wote, wala sizungumzi kwamba ni vijana wote tuko katika hali hii, lakini nazungumza kwa sababu sisi ndio tunayoishi katika jamii na twayaona matatizo ambayo kwamba tuishi nayo. Waislamu, nimalizie kusema hakuna mtumi hata mmoja aliyekuwa kazi yake ni kukaa idol, hana shughuli ya kumshughulisha. Hakuna swahaba wala hakuna mtu mwema yoyote aliyepita ambaye kazi yake ilikuwa yuko idol, amekaa tu, ukimwangalia humuelewi elewi, yuko tu. Hakuna hata hao maimamu. Huyo Abu Hanifa mnayemsikia akitajwa, Abu Hanifa ni imamu wa hadithi, na ukisoma alikuwa na duka lake la kuzungu, yani huku yuko msikitini watoa fatwa, akimaliza kutoa fatwa msikitini enda dukani kwake, yuuza makanzu, auza vitenge, auza mashuka dukani kwake. Akitoka dukani huja msikitini, huwapata riziki yake na yuwajishughulisha na dunia yake. Mwenyezi Mungu inshallah tuongezee dunia yetu na dini yetu. Mwenyezi Mungu atujalie.